tugu kitumge nyo. Mize ile maono yake ambayo aliagiza hawa wananchi wa Kenya. Kwa hivyo wakati saa zingine kuna maneno kidogo kidogo, saa zingine kuna maneno kidogo kidogo, na tunataka wewe na rais musome kitabu ya Job. Wakati Job alifanyiwa mambo mingi sana, watu wengine aswa hata bibi yake alikuja akamuliza, huyu Mungu ambaye unamwabudu mbona usimtusi? Mbona amekuachilia uteswe? Mbona amekuachilia ufanyiwe hivi? Lakini Job aliambia ya kwamba mimi ninyi najua ni Mwenyezi Mungu peke yake na ndio atanisaidia. Na hivyo wa rais, saa zingine tunasikia maneno kidogo kidogo. Na hii maneno labda watu wengine wanajaribu ati kukufanya ukosane na rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Tunataka kukuambia wewe ukae kama Job. Ujue rais ni rafiki yako na rais ako na imani na wewe. Wale wakando kando ambao wanaongea maneno yao, wacha waongee maneno yao, usiku watalala. Kwa hivyo naibu wa rais tunakuombea na tunakuambia tuko nyuma yako na nyuma ya rais mwenyewe. Autore? Autore kwane? Ongen. Elegibu mbijuwa yungu. President Enokishi. Ongen. Tugu kitumge nyuru. Ngengalole ngune kukuyo meserikali koche ngipo tunglu kwa ngi. Parabaro ngune kemwe gelele kemwe parabara nengete niligile baka iligile. Nengete ngapsui baka sondo. Nengete oldage baka oldage. Kemwe ngune gele magitinye bei. Kimuwa nguni kele toa mkwaisi tumogori kyo. Kimuwa nguni kele mategoti msugulize kyo. Lakini ingot kionji awa macho awe kikungwe kwa nduweka kuro. Mayan kujulugu usie chakonam produce kala. Mayan. Na hivu wa rais andaka ni kuhakikishie viongozi wa regioni hii ya Rift Valley. Sisi tumekata kujoin. Iyo maneno ya watu wengine ambao wanajaribu kutusi wewe, ambao wanajaribu kuangamiza serikali yetu. Ingot kionji kebulji serikali yetu ngune okoto mguibwe chore, tomguibwebe wango nige ngune kenyi isiwa engelenda keba siyasi kutunginyo uru barabro kimajike tigake mwagele mkiyo njini kuchun magora ek ako yomu kubesia serikali nyon ako yomu kutumdu.